Wajackoyah kuna manifesto tena ufuge nyoka. Ukifuga wako na ufuge nyoka, Wajackoyah atakuja na harvest poison ya nyoka, anaiweka inakuwa dawa, inakuja tena inakutibu. Na amepatiana examples nzuri za nchi fulani fulani ambazo zinatumia poison ya nyoka kutengeneza dawa. Kwani ukifuga nyoka mbili na kila poison ni 500,000, si uko na pesa? Si uko na pesa? Hiyo ni manifesto. Kufuga nyoka mbili naweza kukushinda. Hata kama uko na shamba ndogo, kufuga nyoka mbili naweza kukushinda. Na nyoka chakula yake pia si mzito. Hata nyoka kipata panya mbili imekula imeshiba. Alafu mtu anakutengenezea wilibali ya 6,000 na nyoka moja sumu yake moja ni 500,000, utachukua gani? Si ufuge nyoka, wacha na wilibali.